Nianze na hili la kwanza, kwa nini nilikaa kimya? Unajua siku zote dunia inazidi kubadilika kila siku, nadhani wenyewe mnaona. Hata tukija katika upande wa muziki, wale wanamuziki waliokuwa wanaimba zamani tofauti na wanavyoimba sasa hivi. Lazima kila siku msanii ubadilike, uweze kujiongeza. Na maoni pia mashabiki zetu kila siku, jamani tunataka hiki, tunataka hiki. Kwa hiyo lazima mtu ukae kimya. Kama ile kauli ya wahenga wanavyosema, siku zote unapomuona kobe ameinama chini, sio kama amekaa kimya bali anatunga sheria. Kwa ina maana maoni ya kukusanya ya watu, lakini pia na sisi kuangalia utandawazi unavyokwenda, nikaamua kutulia mimi kama Lingo kuangalia nini nije nacho. Kwa hiyo tayari mpaka sasa hivi mpaka tumeitana hapa, ina maana tayari nimejipanga vya kutosha, na ukimya wangu nilivyokaa nilikuwa natafakari nini nije nacho, ili Watanzania sasa wakiona tumetoa kazi wajue kweli hawa mabwana walikaa kimya, wametoa kazi kubwa. Lakini kazi ninazozilenga sasa hivi si Tanzania peke yake. Nataka nilenge mpaka nchi za wenzetu. Nadhani nikiongea hivi mnanifahamu vizuri. Na maana kazi nitakazokuja nazo sasa hivi, na maana hata mtu akiwa nje ya nchi atakaa kumwangalia Lingo, hata kama aelewe lugha ya Kiswahili, lakini aweze kunielewa nini mimi nafanya. Kwa hiyo nimejipanga vya kutosha. Kwa hiyo style ninayokuja nayo sasa hivi ni kama Mr. Bean. Nadhani Mr. Bean mnamjua. Kwa nitakuja na style ambayo ya kuto kuongea, yani tunaita mime. Tayari hivyo vitu tunavyozungumza sasa hivi viko tayari. Najua mashabiki wana kiu sana ya kutaka kujua, na wengi wanajua hivi vitu vitapatikana wapi sasa hivi. Mimi sikuwahi kufungua YouTube, lakini sasa hivi nimefungua YouTube. Kwa ina maana hizi kazi zangu nyingi, asilimia kubwa sana, nitaanza kuziona kupitia YouTube. Kwa hiyo wakae tayari, nimejipanga na vitu viko vizuri sana. Na kingine pia niweze kuwahusia mashabiki zangu kuhusiana na wafanyakazi wenzangu, nadhani au ndugu zangu, Tini White, Mkojani, Maufundi, Bwana Masantula hapa Magoma ya Mpwita. Kuna kipindi watu walikuwa mashabiki wanakaa wanasema, ah, ama bwana wana ugomvi mkubwa sana, ndio maana tuwaone kwa nini Mkojani yuko na Tini White. Kwa hiyo leo hii tumeamua kuweka wazi kwa nini tulikuwa tumekaa kimya. Mkojani na Tini White walikuwa wanafanya kazi peke yao kwa sababu sisi tunaenda kimikataba. Kwa hiyo wenzetu wao walikuwa wamepata mkataba katika kampuni inaitwa Geo Film. Kwa hiyo walikuwepo pale wanafanya kazi zao, ina maana walichukuliwa wawili. Kama mnavyoona kwenye kampuni zingine, mfano huko labda Wasafi, mwezi mtachukuliwa wote sometime. Kwa hiyo wao walikuwa wamefanya kazi zao pale, lakini mwisho wa siku sasa hivi wamemaliza mkataba wao. Kwa hiyo mkaa wa kula tayari tushafanya korabo ya watu wote kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo hizo kazi pia mashabiki mtaziona pia kupitia kwenye YouTube zetu. Kwa hiyo mkaa wa kula. Kwa hiyo nimejaribu kuzungumza pia kuwatoa wasiwasi, kuona namna gani tumejipanga, lakini kuona namna gani sisi hatuna ugomvi, tupo kitu kimoja. Kwa ndugu zangu nimewaita hapa niwaeleze haya yote niliyoyaeleza, ili mjue kama sisi tumejipanga na tupo tayari. Mfano wale sasa mashabiki zetu wale ambao wanapenda CD, kuna wengine maana hawana simu. Kuanzia mwezi huu wa pili hapa katikati au mwishoni, CD zetu zote zitapatikana kwenye kampuni inaitwa Geo Film. Kwa hiyo hapo kazi zetu watazipata hapo, tukiwa kuu zima lile ambao mlikuwa na wasiwasi. Kwa sababu wahenga wanakwambia siku zote, hata ukiwa mfupi vipi huwezi kujificha kwenye majani ya maboga. Kwa hiyo sisi tumejipanga ndugu zangu. Kwa hiyo pia nyinyi waandishi wa habari ni watu muhimu sana kwenye tasnia yetu. Sana tena sana, ni watu muhimu sana, kwa sababu bila nyinyi hakuna sanaa. Kwa hiyo tunategemea ujumbe huu utafika kwa wananchi, ndio ndio maana tumeitana hapa. Kwa hiyo mimi nawapenda. Kuna kampuni pia niwagusie kidogo. Kuna kampuni iko nje ya nchi natarajia kufanya nayo kazi. Lakini siwezi kuzungumza, atazungumza meneja hapa. Yeye ndo atagusia. Lakini YouTube yangu mimi inaitwa Lingo Mwarabu. Kwa wale mashabiki zangu, kuanzia kesho nitaanza kuweka hizo clip ambazo nimezitaja. Kuanzia kesho muda wote nitaanza kuposti. Kwa hiyo wakiingia pale kwenye channel yangu ya YouTube wataandika tu Lingo Mwarabu. Tunahitaji sana support yenu, lakini pia msisahau kusubscribe, kwa sababu mkitaka subscribe pale tutatia nguvu na sisi wengine. Kwa hiyo jamani, nawapenda sana.
karibu Plaza Kevin. Kwa hiyo kama mnavyoona Plaza Kevin amekuja pia kutusupport kama hivyo. Kwa hiyo nahitaji nyinyi waandishi wa habari jamani mtusupport ili sana yetu ifike pale tunapopataka. Nisiwe na mengi zaidi, Masantula yeye ana YouTube yake pia. Ataitambulisha ndugu yangu inaitwaje na yeye nini kinacho anachotarajia. Lakini pia wakati wote wa mashabiki zetu pia wataniona kwenye tamthilia. Maji wengi wengine waanione kwenye tamthilia. Kama Kiingereza sijui nitafanyaje. Naomba nijibie kidogo. Mimi ndo director wake. Labda niseme kitu kimoja. Kazi ya sanaa ina mnyumbuliko wake. Sanaa ni kama maji, ukiwa msanii wa filamu unakuwa kama maji. Ukiatia nani majani ya chai na sukari imekuwa chai. Ukiweka vinogeshonogesho vingine imekuwa juisi. Lakini maji kumbuka. Unachemsha maji, unaweka unga, ukiwa mgumu ugali, ukiwa laini uji. Kwa hiyo ambacho amekisema hapa Mkweche ina maana moja kwamba anataka kuonyesha sanaa katika upana wake zaidi. Hana kitu kimoja ambacho yeye anakifanya kwenye sanaa. Huyu ni msanii mkubwa mkongwe wa vichekesho. Kuna watu na mwingine anaangalia tu kitu bila neno lakini anacheka. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo sio kwamba anaacha kabisa mambo ya kuigiza kwa maneno, hapana. Lakini moja kati ya testi mpya anakuja nayo. Ukimya wake ulikuwa na maana kubwa kwamba pia tunamtwist namna gani, tunambadilisha ili mtu aje kuna testi tofauti kwa Ringo. Mimi kama director wake najua ndani yake kuna vitu vingi. That's why pamoja na hilo jambo la yeye kufanya filamu za kimya bila kuongea lolote ni moja kati ya majadiliano kati ya sisi pamoja na yeye. Na why nimesema afanye kwa sababu nina imani ni kitu kizuri na watu wata admire hicho kitu. Ukimya wako kwenye game ni vitu gani ambavyo umevisoma ambavyo ukaona vimefungua kwenye game leno la uchekeshaji? Ukija wewe unaweza ukaviongeza na game ka move on. Ukimya wangu mimi siwezi kumzungumzia mtu, nimejizungumzia mimi mwenyewe kwa kusoma jinsi ilivyo. Kwa ina maana wenzangu pia nao wamesoma kwa wao kwenye kichwa chao nini wafanye. Kwa hiyo mimi nimeona mabadiliko fulani hivi ni afanye na niongeze. Lakini Ringo atakuwa yule yule kama alivyosema meneja hapa. Ringo atakuwa yule yule kwa sababu tunapokutana wote wanne ama kuna kazi zingine za filamu zitaendelea kama zilivyo. Lakini kimataifa lazima tuongeze. Ndio maana unaona hata kwenye muziki wanaimba Kiswahili lakini then wataimba Kiingereza kwa ajili ya kujitangaza. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya. Wale mashabiki wanapenda Ringo kuongea watapata raha, lakini pia kimataifa watapata raha. Kazi zitakuwa tofauti na ndio maana tumefungua YouTube. Ndio maana Masantula amefungua YouTube na mimi nimefungua YouTube. Ina maana nitakapofanya kuna kazi zingine kama hizi za movie, si ndio? Itaendelea kama kawaida. Na maana atapitia kuziona kwa Masantula. Sipo naongea kama kawaida. Na maana watu wa nje ambao wanapenda Kiswahili na tutaendelea kukuza Kiswahili. Lakini pia kujiongeza lazima kuna nchi ziongeze kwa sababu kesho na kesho kutwa naweza kuona mimi nafanya kazi na yake na huko.